Kwingineko, juzi Carol Nderi alikuletea taarifa ya Nyeri kuhusiana na white man. Leo anatuletea taarifa ya Doggie man. Ni taarifa ya bwana mmoja anayefuga mbwa huko Othaya, mbwa wanaouzwa kwa bei sawia na gari. Hebu tupate taarifa hiyo. Ni mbwa wanaonekana tayari wamenolea hasidi makali. Hili ni boma la mfugaji mbwa shupavu John Kagombe. Kagombe ni jamaa aliye na umri wa miaka 49 na ambaye amekuwa akifuga mbwa wakali kwa zaidi ya miaka 25 hapa Othaya. Nyumbani kwake Kagombe mbwa wanatawala kote. Inambidi yeye kwanza kuwafungia kabla ya sisi kuthubutu kuingia ndani. Hawa mbwa ndio humlisha na kumvisha Kagombe, mkewe na wana wao watatu. Ni kazi ngumu, lakini anasema faida ya ufugaji wa mbwa wa aina hii ni faida nzuri sana. Huyu hapa kwa mfano amepewa jina Losh. Losh ana umri wa miaka 2.5. Amini usiamini, bei ya kumuuza Losh si mzaha. Yaani shilingi 1,300. Asili yake ni nchi ya Afrika Kusini na ni wa aina ya African Mastiff Bobel. Na alianzaje kazi hii isiyofanywa na wengi? When I was in Mombasa, I used to see the white men with dogs, so I got interested. Naye huyu hapa ni wa aina ya German Shepherd. Amepewa jina Nina, ni mbwa jike. Aina yake huuzwa kwa bei ya shilingi kati ya 1,080 hadi shilingi 1,100. For example, the young ones you see here, they go for about 50,000 Kenya shillings. The German Shepherd I sell at 30,000. And it is expensive. Those are puppies. Those are puppies. Katika miaka hiyo 25 ambayo amejitosa kwenye kazi hii, amewahi kuumwa na kujeruhiwa na mbwa wake. They normally happen from time to time, but you have to be very careful when dealing with them. Watoto wa Kagombe tayari wameshakuwa na uzoefu wa mbwa tangu utotoni. Hata hivyo, kwa sasa ana uzoefu mkubwa na hata huajiriwa na watu wengine kutoa mafunzo kwa mbwa. Kwa mfano, juzi tu alikuwa nchini Sudan Kusini. Walikuwa wamenipatia kazi kubwa sana, lakini vita ikaanza, so mimi nikarudi upande hii. Huyu ambaye amesimama jina lake Viga, iwapo ni kumuuza basi atanunua kwa takriban shilingi 100,000 au shilingi 1,200. Na inaonekana basi kwa ufugaji mbwa kama Kagombe na wenzake, hii ni biashara nzuri yenye faida itakayokupa tabasamu. Kijana wangu amemaliza university, huyu mwingine naye anaenda form 1, na yote inatokana na mbwa. Carol Nderi, KTN, Othaya, Nyeri.